Hello wapendwa, karibuni sana kwenye channel yangu ya mitindo mbalimbali ya kusuka. Karibuni sana kwenye hii channel. Hakikisha una subscribe hii channel ili usipitwe na video zangu zote nitakazoweka hapa kila siku. Karibuni sana pia kama una changamoto ya kukatika nywele, kutorefuka, pia kutojea, unaweza kunipigia simu kwa ushauri zaidi na nywele yako ikakaa poa kabisa. Maana kuna njia nyingi unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe ukiwa nyumbani na nywele zako zikakaa poa kabisa. Pia wanaosumbuliwa na mba, jamani, kuna njia nyingi mno za kumaliza mba kwenye kichwa chako. Karibuni sana sana sana. Pia hakikisha una like hii video ukiipenda, my dear, hakikisha una like hii video. Pia hakikisha una comment, uliza chochote, ushauri, maoni. Karibu sana, nawapenda sana.